mtu. Umeondoka umemwacha mkeo, hujaniachia hata 100. Alafu sasa toka ulivondoka jana asubuhi unanirudia saizi jioni. Ukaona itoshi ukanizimia na simu. Unaweza kuniambia jana ulikuwa wapi? Kwa mchepuko. Unasemaje wewe? Nilikuwa kwa mchepuko. Hivi kichocho una akili wewe? Una akili timamu? Unaona tulivyokuwa tuna maisha magumu ndani. Unaona? Unaona hatuna hata 100 ya kula. Sio tu ya kula. Hata mavazi ambayo tunavaa ni kuku. Afu unaniambia ulikuwa kwa mchepuko. Unahisi ni sawa? Yaani wewe mke wangu hujui tu. Kuna vitu vingine ni havivumiliki. Yaani huyo mchepuko nilompata ni balaa. Alinifanya nikusahau hadi wewe. Nikasahau kama na familia yangu. Yaani hapa bahati tu ile hela nilokuwa nayo ya mshahara imeisha. Ingeendelea kubaki usingeniona hapa. Ile mchepuko ni hameshindikana. Mbwa mchepuko. Babangu, ndio umenichuka kiasi hicho? Kwa hiyo ndio unanidharau kiasi hicho kichichi? Sindi. Hata kama unipendi. Yaani hata kama ndio unapata ujasiri kusema ulala kwa mchepuko jana. Kweli? Okay, ukatesu kunizalau. Lakini usinionyeshe, usinitamkie. Yaani Eruna. Basi usilie mama. Hivi ujapokea hela mchezo. Unikopesha hata 100,000 nirudi kwa mchepuko. Yaani utanilaumu bure, ila ule mchepuko ni umenichanganya. Yaani hapa mke wangu nakuona kama nagwa. Nagwa. Wewe ni mbwa. Mbavu zako. Nagwa. Ala. Ala. Sasa wewe kuja hapa. Sogea hapa, unanisalimia kwa mbali unajifanya unijui. Sogea hapa. Mke wangu, kutana na Miss Latifa. Ukionaga vile napotea mwezi mzima nyumbani, alafu nazima simu, sipokei, sababu kubwa ni huyo. Sijamaliza, na sio kwamba namshtakia, ninamtambulisha binafsi. Kiufupi, huyu ndiye mchepuko wangu. Mbwa mchepuko. Huyu ndo uwaga na nipa laha duniani makofia na enjoy. Mchepuko, kutana na mke wangu. Yule mwanamke nilokwambiaga ni kibonge simpendi. Ndio huyu. Usiku uwaga na mwanaga kama friji. Simpendi. Kwa hiyo wewe ndo bingwa wa kuchukua wanaume za watu afu unasimama nao barabarani, si ndio? Sasa leo nataka nikupige mbele ya huyu mwanaume wako. Mimi kicheche na muacha vai bila kushauriwa na mtu. Nampa talaka tatu. Kuanzia leo mimi na vai basi. Mpige kofi nimalizie talaka. Ala! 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 Unapoingia kwenye ndoa, unatakiwa kuna mambo baba kuyaache. Haya masuala ya kuchepuka chepuka haya, baba si mazuri. Leo wa pinki, kesho mweupe, kesho mkuto mweusi, baba haya na maana. Una mke mzuri huyu. Unataka kitu gani kingine? Hivi mke wangu hawaigi mfano wetu hao? Shangaa. Mimi nina mwaka wa 10 baba. Sijawahi kuchepuka hata siku moja. Uongo. Mikonyeji ikawa naondoka. Mimi nikajua labda unasema tuchepuke kiakili. Kumbe unaanza kujitetea kujifanya wewe ni mwema. Akati nilikukuta juzi na mwajuma mjumbani na kofia yako hiyo. Baba mko stazi. Wewe ni mchepukaji. Mwangu. Anaongelea ya kweli au uongo? Ni kweli. Unataka kukataa nini au stazi? Wewe mtoto shika adabu yako. Usishike chochote. Mwangu. Unachepuka uchepuke. Anachepuka. Wewe mtoto unajua nitakupiga wewe. Nipige. Hivi wewe mtoto unijui vizuri eh? Nakujua wewe ni mchepukaji maarufu. Wewe mtoto koma. Sikomi.
Mchepukaji. Mchepukaji, shikamo baba. Kuna staili za kuchepuka sizijui, naomba unifundishe. Wewe ni konki baba, nipo chini ya miguu yako. Mchepukaji. Allah. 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 Shoga yangu, nilikuwa nakwambia na mimi mnafiki. Mume wako yupo na mchipuko wake. Ha? Kicheche. Yaani mpaka nyumbani. Ha, baba hii imezidi. Kwa hiyo uko na ufanyaga siku zote hujalizika. Ukaona uje unionyeshe nyumbani tena nyumbani kwangu. Sasa mimi kama sina hela guest nifanyaje? Ha? Mimi sina chochote. Nimetafuta hela mo chumbani kwako kwenye mikoba mikoba yako sijaona chochote. Nikaamua nimuite mchepuko wangu aje hapa nyumbani nimalizane naye. Huni aibu. Ujisikii vibaya? Unasema mbele ya jirani yani kama nimekosa gesi ningefanyaje? Kwa unaona uko sawa? We mbaba. Wewe koma. Uliza mkorogo wako mpuzi nini? Ehe, tuendelee kila ndage. Kicheche. Sitaki matatizo na wewe. Naomba toa mwanamke huko ndani. Acha kumuita mwanza wako mwanamke. Huyo ni msichana. Kuna utofauti kati ya mwanamke na msichana. Huh? Msichana ni lazima awe ana tumbo flat na kipotable. Ila wewe kama ni mnene na una kitambi, wewe ni mwanamke. Hata uwe na miaka 15, wewe ni mwanamke. Kwa kichichi unanizalilisha. Sini umamu univuwe nguo mbele ya majirani. Okay, naomba chukue moja. Kuwa na mimi au kuwa na malaya wako? Nitaendelea kuishi na wewe na mchepuko nitaendelea kuishi naye kama kawaida. Nani? Nani? Yani mimi unichanganishe na hiyo takataka yako? Kichichi unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Mimi siwezi kushia mapenzi. Siwezi kushia mahusiano na huyo mbwa. Hapo ndo nilikuwa napataka sasa. Sasa kama uwezi, fanya hivi. Chukua vilago vyako, ondoka mimi ninjoe na mchepuko. Huh? Wewe unaota. Baba unaota. Niondoke niende wapi? Naanzaje kuondoka? Naanzaje kutoa mguu wangu hapa? Wewe una akili timamu? Wakati tunajenga hii nyumba huyo mara yako alikuwepo. Sinilikuwa mbona gaka, anapajua kisimani huwa, alishai kubeba na tofali. Siendi sehemu yoyote, ukitaka wewe nenda naye. Ah, kumbe issue ni hiyo tu. Mchepuko, nisubiri hapo. Ha? Kwa kichicho na mumu ondoke. Kwenda. Kichicho na akili wewe. Sina. Kwa hiyo unaondoka na familia yako. Ni bora niache familia nibaki na mchepuko. Nitalala hata polini. Kibonge niache. Allah. Kwa kibonge. Allah. Allah.